Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi, ikiwa ni huu mwezi wa Oktoba 2025. Mwezi huu tumekuwa tukijifunza mada kuu inayosema mwinue Yesu juu kama kichwa cha kanisa. Na leo ikiwa ni Oktoba 13, tunaenda kuiangazia mada inayosema ukweli utashinda. Mada hii imejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 14 aya ya 30. Neno la Mungu linasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako. Ninasema asante kwa ajili yetu sote, sisi tuliopata nafasi ya kuja miguuni pako. Tunakuja kwa unyenyekevu, tukiomba utusamehe dhambi zetu, ukatutakase na ukatupatie moyo wa kusamehe. Maana tunajua utatusamehe dhambi zetu kadiri tuwasamehevyo waliotukosea. Zaidi sana tunao wagonjwa katikati yetu, magonjwa ya kimwili, magonjwa ya kiroho. Fanya uponyaji kwao, waguse kwa mkono wako wa uponyaji, waponye, waponyeke kabisa. Ninakushukuru kwa ajili ya ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu. Sote kwa pamoja tunajinyenyekesha miguuni pako. Tembea nasi, ongoza hatua zetu, tupe Roho wako Mtakatifu akatufundishe kuyaelewa haya tunayojifunza, katika jina la Yesu, amina. Ukweli utashinda. Mwandishi anasema kama mwokozi wa ulimwengu, Kristo alikabiliwa na uwezekano wa kushindwa. Yeye, mjumbe wa rehema kwa ulimwengu wetu, alionekana kuwa anatenda sehemu kidogo ya kazi aliyotaka kukamilisha katika kuadilisha na kuokoa. Mivuto ya shetani ilikuwa daima ikitenda kazi kumzuia, lakini hakukata tamaa. Kwa njia ya unabii wa Isaya amesema, nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Lakini hakika hukumu yangu ina Bwana, na thawabu yangu ina Mungu wangu. Na Israeli wakusanyike mbele yake tena, maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Ahadi hii ilitolewa kwa ajili ya Kristo, Bwana mkombozi wa Israeli, mtakatifu wake. Amwambia hivi yeye aliyedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili. Bwana asema, nimekusaidia nami nitakuhifadhi. Nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Kuwaambia waliofungwa, haya tokeni, na hao walio katika giza, jionyesheni. Hawataona njaa, wala hawataona kiu. Hari haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia. Naam, karibu na chemichemi za maji atawaongoza. Isaya 49 aya 4, aya 5, aya 7 hadi ya 10. Yesu alisimama katika neno hili na hakumpa shetani nafasi. Wakati hatua za mwisho za mateso ya Kristo zinakaribia kuchukuliwa, wakati huzuni kuu ilipoikabili nafsi yake, aliwaambia wanafunzi wake, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa, sasa atatupwa nje. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ile ya 14 aya ya 30, sura ya 16 aya 11
na sura ya 12 aya ya 31. Kwa jicho la kinabii, Kristo aliona tukio litakalotokea katika pambano lake la mwisho. Alijua kuwa atakaposema imekwisha, mbingu yote itashangilia. Sikio lake likisikia kwa mbali nyimbo na shangwe kuu za ushindi katika nyua za mbinguni. Alijua kuwa kengele ya mazishi ya ufalme wa Shetani itasikika na jina la Kristo litatangazwa katika sayari zote na kutukuzwa. Kristo alifurahi kwamba angeweza kufanya zaidi kwa ajili ya wafuasi wake kuliko vile ambavyo wangeomba au kufikiri. Alizungumza kwa uhakika akijua kuwa amri ya milele ilikwisha tolewa kabla ulimwengu haujaumbwa. Alijua kuwa ukweli ulioimarishwa na uweza wa Roho Mtakatifu utashinda katika vita dhidi ya uovu, na kwamba bendera ile yenye madoa ya damu itapepea kwa ushindi juu ya wafuasi wake. Alijua kuwa maisha ya wanafunzi wake waaminifu yatafanana na maisha yake, mfululizo wa ushindi ambao hautaonekana hivyo hapa, lakini utakaotambulikana hivyo katika siku ile kuu. Tumaini la vizazi vyote, sehemu ya pili, ukurasa wa 293 na 294. Hii ni Oktoba 13, mada ikisema ukweli utashinda. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu hudumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Na sitachoka kukuimbia, ewe Bwana kiongozi wangu. Sifa na shukurani siku zote mimi nitaimba, kwa kuwa wewe unanipenda, kwa kuwa wewe unanifariji milele siku zote. Bwana, sauti yangu itakutukuza, nitasifu jina lako, nitalitangaza kwa watu wote. Aminiye asipotee uzima milele, nipe nguvu daima, niweze fanya kazi yako Bwana milele zote. Nitakuimbia, nitasifu jina lako Bwana. Wewe ni mwema, wema na fadhili zako Bwana juu yangu, nitalitangaza kwa kila lugha, jamaa wote wasikie, waone uso wako Bwana utakaporudi. Nitasifu jina lako Bwana. Wewe ni mwema, wema na fadhili zako Bwana juu yangu, nitalitangaza kwa kila lugha, jamaa wote wasikie, waone uso wako Bwana utakaporudi. Letu sasa kwako Bwana, neno lako liwe mwangaza kwetu. Tupe naye Roho Mtakatifu, kiongozi amini, atukumbushe mapungufu yetu, atuongoze katika safari ya Ukristo wetu napoishi hapa duniani. Tusitende dhambi Bwana, mioyo yetu tuinue kwako. Utakapoita yale majina nasi tuwepo, tufurahi
nitafurahi daima katika nchi nzuri ya ahadi milele zote, maisha yetu yote. Nitasifu jina lako Bwana, wewe ni mwema, wema na fadhili zako Bwana zi juu yangu. Nitalitangaza kwa kila lugha, jamaa wote wasikie, waone uso wako Bwana utakaporudi. Nitasifu jina lako Bwana, wewe ni mwema, wema na fadhili zako Bwana zi juu yangu. Nitalitangaza kwa kila lugha, jamaa wote wasikie, waone uso wako Bwana utakaporudi. Nitasifu jina